Unakwenda wapi? Si nilikwambia natakiwa nirudi kabla hajafika. Mimi naona naumia tu. Kwa hiyo nimekubalia ili uje kuniumiza kama hivi. Prince, umesahau ahadi na makubaliano yetu. Si ulisema utavumilia hata akiwepo. Nitamwacha vipi mtu ambaye hajanipa hata sababu ya kumwacha? Hapana, ifikia hatua unatakiwa kuchagua moja. Mimi au yeye. Haiwezekani ukatupenda watu wawili. Haiwezekani. Nisiwe muongo mbele za Mungu. Nawapenda wote wawili. Naogopa hata kuwapoteza wote wawili. Okay, cha kukusaidia ni hivi. Kama unawapenda watu wawili kwa wakati mmoja, basi mpende zaidi yule wa pili. Kwa sababu kama ulimpenda wa kwanza, kulikuwa hakuna sababu ya kumkubali wa pili.